Yaani kiukweli Mungu si tutaenda kumwelezea nini. Yaani sijui tutajitetea nini au sijui tutamwambia nini. Hivi mtu kweli anakubali kufa kwa ajili ya Simba na Yanga? Yaani mtu anaipenda Simba na Yanga kuliko wazazi wake. Yaani inapelekea mpaka mtu anapata pressure, anapoteza maisha kwa sababu ya Simba na Yanga. Yaani kwa maana hiyo Mungu hatumpendi. Sisi tunapenda Simba na Yanga. Mimi nimeacha kushabikia Simba na Yanga kwa sababu kilichonitokea mimi kitu kibaya. Mimi ni Yanga, lakini kigweli sasa hivi sishabikii Yanga wala Simba. Yanga ilikuwa mechi ya Simba na Yanga, Yanga ishafungwa goli 2-1. Mimi nakwambia niko nje ya uwanja nakwambia haja kubwa Mavis, yani Mavi ataka kutoka, mkojo ataka kutoka, nikasema hapa nitakuja kujinyea mtu mzima. Nikaona kwa nini naipenda Simba na Yanga au kwa nini naipenda Yanga? Oh jamani. Ukifa kwa sababu ya Simba na Yanga umekufa kwa ajili ya mpira, unapenda mpira kuliko Mungu. Nakwambia huko kuna lungu moja linaitwa Ndroige hilo. Ukikwepa kulimo, ukinama chini limo, ukinyanyuka limo, kidevu hauna. Unapendaje Simba na Yanga? Ibadilika wewe. Usipende sana Simba na Yanga, inakusaidia nini? Mpende sana Mungu. Unapompenda Mungu nakwambia jambo lote likiingia roho lazima litoke. Hata hasira huwezi kuwa nazo. Kondo hivyo, penda kiasi. Kupenda mpira sana kwanza ni dhambi. Kwa sababu unapenda mpira mda ibada umefika, mda maombi umefika, wewe uendi. Shauri zenu wenyewe.